Hii si imeiva sana ama hii ndio mnasema tamu? Yeye imeiva vizuri. Hii imeweza. Mtazamaji wa channel yetu tukufu ya Brother Rogers, na kukaribisha tena kwa awamu nyingine. Tunashukuru sana wale ambao wamezidi kutupiga jeki katika project ambazo tumekuwa nazo, na bado tunazidi kufanya zingine. Kesho tutakuwa maeneo ya Nyamache. Kuna story pale tumewapangia nzuri, na tutafika pale tuonyeshe jinsi mambo yalivyo. Lakini kwa sasa leo hii nilikuwa katika pilika za kutembea mjini Kisii, na nimekutana na mama mmoja ambaye anauza nanasi ya shizahoka. Anauza nanasi na vile vile anauza watermelon. Ni mzito. Hey, ni nzito bwana. Hata nibebe na mikono miwili. Haya. Anauza watermelon. Usijali. Anauza watermelon. Bas. Haya. Ni hoka hapa mjini Kisii. Huyu mama ana story ndefu juu ya maisha yake. Tukijaribu kuzungumza naye, alinieleza mambo mazito sana mpaka nikalemewa, nikasema niyalete hapa kwa watazamaji. Jina langu naitwa Rogers Kaka Sungura, na nataka nimkaribisha tuambie jina lake na mengine yataendelea. Karibu. Naitwa nani mama? Asante. Mimi naitwa Jaqueline Barongo. Jaqueline Barongo. Nyumbani ni wapi? Nyumbani mahali umezaliwa? Yabe. Yabe. Yabe iko Bonchari. Bomokora. Bomokora. Bonchari, county ya Kisii. Kabla tujaenda kwa historia yako ya maisha. Hii biashara unafanya ni biashara yako ama unamfanyia mtu? Anafanyia mtu. Unafanyia mtu. Na anakulipa pesa ngapi? Ama mnafanyaje? Ananipa pesa 30. Nikimaliza ananipa 100. Anakulipa 100? Kwa pesa 30. Aha. Na ingine 30 100. Hivyo ni 200. Kwa hivyo ana biashara hapa Kisii. Unaenda kwake, anakupatia watermelon na nanasi. Anakupatia na nanasi. Wewe unapita town siku yote unauza. Baada ya siku unampelekea pesa. Ananipa 300. Alafu anakulipa 300 sasa kutoka kwa ile pesa umeuza. Na wakati umeuza vizuri kwa siku, pesa yote ile yako na ile yake pamoja zote, unakuanga pesa kama ngapi hivi? Yake inakaanga 2,000, 1,700. Alafu ndiye anatoa hapo, anatoa 300. Siku ingine nikiuza pesa 30, ananipa 100. Nikiuza na meloni na nanasi, ananipa 100. Kwa hivyo tuseme kwa siku unaweza mtengenezea kitu kama 1,700, 500. Wewe anakupatia tu 300. Ananipa 300. Nikienda na meloni ndoo 2, atanipa 200. 200. Kwa hivyo pesa nyingi anakulipa kwa siku ni 300, ile nyingi kabisa. Melon na nanasi ni 300. Haya, hapo tutarudi baadaye. Hebu tueleze, una miaka mingapi? 35. 35. Na historia yako ya maisha, umeolewa? Niliolewa nikaenda huko Bomaliba. Tukakaa tukamaliza mwezi na wewe mzee. Tukamaliza miezi 2. Akaniacha na mimba ya msichana mkubwa. Akaenda Kiambu. Akarudi akapata mtoto ametembea huko. Sasa tukaendelea kukaa. Anaenda anakunywa pombe, anarudi. Akipata yenye nimetafuta anamwaga. Ngine anapeleka kwa choo, anamwaga ndani. Ananikibisa, saa ingine nalala kwa mtaro, saa ingine nalala kwa bafu, saa ingine nalala kwa choo. Sasa nikasema wacha tu niamue nienda town. Mwenye napata kuna kibarua nasaidia nayo watoto. Tukaendelea kukaa, akanipa watoto 5. Aya, huyu mtoto wangu kabla hawajafika 5, niko na watoto wangapi? 3. Akashika msichana wangu mwenye nilienda kwake na kijana. Akamshika. Sasa mimi nikapigiwa simu town, nikaambiwa msichana wako amefariki.
Kuulizia nikaambiwa baba yake amemfanya bibi yake. Ngoja kidogo, kuna mahali hapo nataka tuelewe. Wakati alikuoa mkakaa na yeye miezi michache, akanipa mimba. Akakupatia mimba akaenda ya kwanza ya msichana. Yeye akaenda kufanya kazi Kiambu. Kutoka hapo akakuacha nyumbani. Akaniacha kwake. Ukazaa. Ana wazazi wote wawili? Hakuna mmoja. Hakuna mmoja, mama ama baba? Mama. Haya, wakati alikuacha, wakati ulikuwa umezaa, akarudi tena. Akarudi, wakati alirudi, alikuja akapata mtoto ametembea. Mtoto huyu sasa msichana huyu? Huyu mwenye aliniacha akiwa kwa tumbo yangu sasa ametembea, ameenda, amekuwa miaka 4, miaka 3. Kuanzia hapo tena mkaendelea kuishi na yeye? Tukaendelea tena, nikapata mimba ya kijana tena. Tukakaa tena, nikapata ya msichana tena. Tunaendelea tu. Tukaendelea tena, akanipa tena ya msichana. Ya msichana. Sasa alinipea watoto 5. Watoto 5 hao ni wake wote? Ni wake. Sasa wenye nilienda na wao ni wawili. Sasa huyu mwenye alilebwa akakufa. Wawili ulienda na wao ni? Nilienda msichana na kijana. Sasa huyu msichana ndiye alishika akakufa. Nikabaki na kijana. Huyu kijana akaendelea kumweka chini ya ng'ombe. Sasa nikamuuliza, huyu mtoto akiingia chini ya ng'ombe ikiteremuka ama iende juu sitammaliza? Kumbe alikuwa na nia yake ya kumwaliza mmoja. Huyu msichana ukienda kwake, alikuwa huyu mtoto wako sasa mlienda na yeye huyu msichana. Alikuwa na miaka mingapi? Huyu mwenye ulikuja na yeye sasa kwa ndoa? Alimsika akiwa na miaka 7. Miaka 7? Kwa hivyo alimfanyia kitendo cha unyama akiwa na miaka 7. Miaka 7. Ilikuwaje? Sasa hapo akashika huyu mtoto. Sikuwa karibu. Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa town bado, nilikuwa kibarua hapa town. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuja uone mtoto wako amefariki. Kuenda nikapata anaweka makoti hapo, ilikuwa sitting room chini yake, mtoto ako chini na yeye ako hapo. Yeye mwenyewe alielezea. Akaulizwa nini mbaya, hakujibu. Wakamshika wakampeleka polisi. Mama yake akausa samba, sijui aliongeaje na askari, sijui Kenya waliongea sijui. Huyo kijana akatoka akaenda kwa mama yake, akakaa akarudi. Kurudi nikamwambia ni vizuri nitoke. Sioni kama tutakaa na wewe. Akatoa manguo zangu akachoma, nikamwambia sasa umeumiza mtoto ameenda. Na manguo umebeba yote umechoma. Si hivyo hata ikiwa usiku utazanimaliza. Nikatoka hivyo. Yaani baba akachukua mtoto wako msichana wa miaka 7 akalala na yeye akamfanya bibi yake. Uliacha watoto nyumbani ukimwacha pamoja na yeye? Niliwaacha watoto nikasema wacha niende nitafute mboga na unga nilete. Kwenda kutafuta akaona mtoto ndio bibi yake. Hii kazi alikuwa anafanya Kiambu. Wakati alirudi Kisii alikuja kufanya kazi gani tena? Hakuna kazi. Kiambu alikuwa anafanya kazi gani? Mimi nilisikia alikuwa anafieka chikavu. Huyu msichana mlimpeleka hospitali baada ya hicho kitendo? Labda akapimwa? Hapana, alimomalizia hapo hapo. Alikufa hata moja ya kumpeleka. Alikufa Jumamosi, Jumapili, Monday akasikwa hivyo. Ngoja. Wakati alilala na yeye, kwa hivyo alilala na yeye huyo mtoto akafarikia hapo? Hadi ulikuwa unaangalia paka ndani ya tumbo kila kitu. Na damu hapo kwa nyumba. Sasa nikaona ni afadhali nifanye nini? Mimi mwenyewe alikuwa ananiambia atanimaliza aende Isiolo, aniruse kwa maji ama karibu na mto, aende Isiolo. Nikasema ni afadhali niokoe maisha yangu ni renti nyumba nikaa na watoto. Hii ndio ilikuwa ndoa yako ya kwanza? Mwanaume yaani kuolewa? Huyo ndio wa kwanza. Na yeye ndio tumepata naye watoto wengi. Kwanza hapo ni nini kilifanyika? Wewe ndio ulimpeleka polisi ama wewe ndio ulienda kumshtaki ama ni wazazi ama ni jirani? Sikuwa na nguvu ya kukimbia polisi. Wazazi walienda. Wazazi wako mahali umezaliwa? Ndio walienda wakamstaki, wakatoa pesa wakamweka ndani. Hadi mama yake akauza shamba, huyu mwenye aliuzia amechenga permanent hadi anaishi hapo. Kwa hiyo shamba. Alipelekwa kotini akafungwa miaka ngapi? Kulingana na ile kesi ambayo ilifanywa kotini. Alimaliza ni mwezi moja tu. Yaani mkienda kotini wakati ameshtakiwa, si mlienda kotini? Hata kotini hakuenda.
Hapana. Alitoroka, si unasikianga kuna watu wanashikwa tena wanatoroka. Alitoroka polisi akaenda kwa pale mama yake alizaliwa. Kutoka hapa akarudi kwake. Kurudi kwake na mimi nikasema siwezi nikakaa na yeye kwa sababu ananiambia mimi mwenyewe ataniua aende Isiolo. Nikasema hapana, wacha nitoke niokoe maisha yangu, watoto ni wadogo bado. Nichunge watoto wangu. Ndio nikatoka nikaenda nikarenti nikakaa. Nimekaa miaka 15 nje. Kwa hivyo tuseme labda ni mpango walitengeneza wao na hao maaskari labda. Kwa sababu ni kama tuseme ni kama walifanya mpanga katoroka, ama ni kama unashuku polisi walilipwa pesa wakamwachilia kaa. Sasa mimi kenye kilifanya nikasema mama aliuza shamba akapea polisi pesa. Ninaenda kuongea juu ya huyo mtoto, nilikuwa naenda kuongea juu ya huyo mtoto. Kwa huyo mama. Ananiambia huyo mtoto si wa kijana yake, nilikuja na huyo mtoto. Sasa nikasema sawa, Mungu atanipa wengine. Na mimi nikasema siwezi nikakataa wale wenye amenipea. Wacha nikae na wao kwa sababu wao ndio Mungu ameniachia. Nikakaa na wao. Akakuja akanipata pale na Komboa. Akaniambia nimpe watoto wake. Marafiki yangu wakaniambia nataka tuende pole. Kuna mahali tunataka kupotea. Alishikwa kwenda polisi gani? Police station mahali aliwekwa. Igonga police station. Nyamagunda hapo hapo Igonga. Akafungiwa, akupelekwa kotini. Alikuwa hajapelekwa ndani. Alisema ati anaenda kujisaidia tu akatoka. Lakini kuna nini ile karatasi yenye wanaandika refu mpaka hizo manguo vile alichoma wako na hiyo karatasi. Alichoma nguo za mtoto? Zangu za watoto alichoma yote. Ndio akaniambia atanimaliza aende Isiolo. Wakati mama anauza shamba kwa sababu si ametoroka, mama aliuza shamba kabla hajatoroka. Sasa asubuhi yake ninaambiwa kuja uende uongee alafu tuone kanya tunakata. Kuenda nikaambiwa huyu mzee alitoroka hadi tunatafuta ye. Ukweli walinisaidia kumtafuta. Na si kujua pale mama yake alizaliwa, alienda huko Musojo. Haya, mama ameuza shamba. Mkashuku amepelekea polisi. Mimi nilisema alipelekea polisi. Mzee wake akatoroka kutoka kwa sela. Kutoka hapo ukarudi tena kwa polisi kuwaulizia. Wakaniambia hadi wanamtafuta. Hata wao wanamtafuta. Paka leo wanamtafuta, hajawahi patikana. Yaani kulingana na wao. Sasa hata tukienda na wao wanakuambia huyu mtu hatuchai muona lakini tunamtafuta. Na hii ilikuwa kama miaka mingapi imepita? Tangu huyo mtoto afariki. Miaka 5. Miaka 5. Yeye ndiye alimzika huyo mtoto baada ya kurudi. Alishikwa wakati amemzika mtoto? Alishikwa, ilikuwa Monday. Saa 9 hivi. Wakati amemaliza kumzika mtoto ndiye akashikwa. Hata hiyo mtoto alisema wacha weko karibu na ugaga juzi wake. Hata sanduku hawakutengeneza, waliweka nini? Ama gogo. Hawakutengenezea mtoto sanduku? Hapana. Waliweka magogo alafu hata umbu ikafuruta mkono watu wakaifukuza. Ndio nikasema wacha nikae tu peke yangu. So wakamzika, ndio akapelekwa sasa karibu na fence. Karibu na fence. Kwa sababu sio wake. Fence si ndio tunaita ugaga si. Kwa Kiswahili. Haya, kwanza hapo sasa ndio nikasema bado mtoto amefariki, baada anaendelea vita yake. Nikasema hapana. Badala nikufe, ni afadhali nirenti nyumba nikaa na watoto. Nikaenda nyumbani nikakaa. Wazazi wangu hawajiwezi vizuri. Nyumba ulirenti wapi? Hapa karibu na Gesonzo. Hapa town? Ulikuwa unalipa pesa ngapi? Nilikuwa nalipa 1500. Akakuja akanipa ya matope. Akaniambia kwa sababu huna pesa, tulikuwa hata sikuwa namlipa. Inafika mwisho wa mwezi unapata sina. Tunafurugana naye, nikamwambia tafadhali wacha basi nikufanyie kazi. Huyo mwenye alinipa nyumba nikufanyie kazi tumalizane. Hakukataa, nilimfanyia tukamalizana naye, ndiye akanipa sasa pale anapigia. Akaniambia hapa sasa sikuombi chochote kwa sababu nimeona hauna, kaa hapo ndio upate pale pa kwenda. Unapotoroka nyumbani watoto wako wapi sasa? Wakati ulitoroka sasa mahali umeolewa ukakuja kuishi hapa town. Nilitoka na watoto huko wote. Nikakuja na wao town. Nikakaa na wao akakuja akawachukua. Vile aliwachukua
Sasa niko na msichana mmoja. So wakati amewachukua bado ni wakati ametoroka kutoka kwa seli. Ndio amekuja kuwachukua. Ndio amesema naolewa na watoto wake. Sasa akachukua hao wadogo. Niko na msichana mwenye ako 6 sasa ako shuleni. Kuna mama mwingine madam rafiki yangu akamchukua. Vile alimchukua akaniambia wacha nikae na huyu msichana akifanya mtihani ndio nikumrudishie. Ndio nikumrudishie. Sasa wako na yeye akimaliza mtihani ndio ataregeza huyu msichana. Huyo msichana sasa wanaishi na madam. Sasa anaishi huyu mzee wakati anakuja kwa nyumba. Akichukua watoto ulikuweko ama alikuja tu kama mwizi akabeba katika? Bana alinichapa sokoni. Alikuja kwa soko nikiuza mboga. Akaniambia mimi nataka watoto wangu. Nikamwambia watoto bado ni hapa town kwa soko. Alikuwa mpaka watu wakamkatasa wakamwambia wewe unachokoza mwingine. Watoto inafaa wakaa na mama yake mpaka wafikishe miaka yenye wanakaa na wewe. Ndio wachukue. Akasema hata yeye anatosha wa kuchunga watu. Marafiki yangu akaniambia hapana, wewe badala ya kuumize na anasema watoto ni wake, wewe mpe tu. Nikamwambia sawa. Ndio lakini huyu msichana mkubwa ni kwa sababu amekuwa mkubwa nikasema hapana. Wacha nimpeane kwa marafiki zangu. Badala nimpe. Sasa kana na wachanga. Kana na watoto 4 kijana 2 na wasichana 2. Na mimi niko na kijana mmoja na msichana mmoja. Hao watoto umeionana na wao tangu mzee awachukue? Niliwaona ilikuwa Jumapili. Unawaona wapi? Niliwapelekea manguo na chakula. Mpaka kwao? Nikawaita kuna pale wanaita Kasarani. Nikatuma mtu akawaleta nikawapea wakaniambia hawana sabuni hawana mafuta ya kuchipaka nikawapea nikawapea. Huyu mdogo akaanza kulia nikuje na yeye. Sasa nilimhurumia lakini nikasema hapana. Siwezi nikafanya hivyo. Wacha warudi nijipange, niongee na chief, akikubali niwachukue. Tukakutana na huyu mdogo sasa mwenye anaangalia maneno ya kijiji ndiye anapelekea chief. Akaniambia inafaa urudi uchunge watoto. Rudi nyumbani. Nikamwambia ndio mimi, hata mimi roho yangu inanipa nirudi lakini huyu mzee nikirudi atanimaliza ni afadhali. Nijaribu nitafute pesa nikomboe nyumba nzuri kubwa nikae na watoto nichukue watoto nikae na wao. Akaniambia enda jaribu. Kwa hivyo hao watoto unaponunua chakula unaenda karibu na nyumbani unatuma mtu ama napea mtu ama unapea mtu anawapelekea. Na maisha wanayoishi mazingira huyo mzee vile anawachunga wanaishi vizuri. Sasa watasaizi ache vizuri na nyumba yangu yenye nilikuwa naishi imeanguka. Wanapigia hapo, wanalala hapo. Ameoa tena? Bibi mwenye nilipata huko hayuko, nyumba yake iko next kwa yangu iko juu yake iko chini. Lakini hayuko walikosana pia na yeye akaenda. Sasa ako na watoto wangu tu. Hao watoto wanaenda shule? Wanaendanga hao wadogo wanaendanga, siku nyingine hawaendi juu ya pesa. Ni juu ninashika huku. Na yeye ukimwambia alipi lakini uniform niliwabaya. Lakini wewe sasa bwana mnaongea na yeye kwa simu? Saisi hapana. Saisi watoto wangu wenye walifanya mtihani ni 2. Lakini hao wengine 3 hawakufanya juu ya nini? Huu mtihani unaendelea kufanywa ama end term ya hii yenye walifanya wakafunga. Hao wadogo hii darasa ya chini. Sasa mwenye nililipia huyu mkubwa na huyu mwenye alikuwa 5 na huyu mwenye ako 6 hao wanaendelea saa hii. Hao wengine alisema analipa, mwalimu akanipigia simu akaniambia kwa ukweli watoto wako mtihani wa kwanza hawakufanya na ya pili hawakufanya nini? Hawakufanya. Sasa wewe ndio utaona, ndio utafanya watoto waendelee kuja shuleni. Huyu mvulana yeye yuko wapi? Mvulana huyu wako sasa yeye yuko wapi? Huyu mwenye ako 6, huyu mwenye ako 5. Ako hapo Igonga. Ako kwa babake. Na huyo mwingine mkubwa? Mkubwa ako Mugumo. Anafanya nini huko? Niliambiwa sijui anafanya usoja kwa baba. Wewe sasa uko wapi? Mimi. Mimi bado niko kwa huyu mama hapa karibu na Nyangena. Huyo mama ni
Ni aunti yako, dada yako? Ama ni mtu tu aliamua kuku? Ni mtu tu alirafiki. Sasa wacha niseme ni rafiki yangu. Juu mtu mwenye anakusaidia, huyo ni rafiki yangu. Umewahi kwenda kwa ofisi ya Children's Home kutafuta haki kwamba upewe watoto wako? Kuna siku niliendanga, wakaniambia watoto inafaa wakae na baba yao. Kuna msichana alikuweko huko akaniambia wanafaa wakae na baba yao, ama niende chifu aniandikie barua ndio nimpelekee. Umewahi kwenda kutafuta huyo chief? Tangu huyu msichana aniambie? Hapana. Wewe ukipewa watoto wako, labda kulingana na jinsi ambavyo wanaishi mazingira ya huko kwao, utawachunga wote? Sintachunga watoto. Kwa sababu hawajafika miaka yenye wanafaa kukaa na baba yao. Hapana, ni wadogo. Kuna mtu anakutazama pale. Labda kama mtu angekupa msaada, angekusaidiaje? Angenisaidia aje? Tuseme kuna mtu angependa sasa kukusaidia. Lile jambo la kwanza ambalo ungependa kusaidia ni lipi? Sasa nitafanya aje gaki? Niko na masida, tena masida mengi, lakini sasa nitafanya aje? Singine nasema nalilia Mungu, nifanya aje? Juu sina uwezo. Umerudi kwa wazazi wako mahali umezaliwa? Kwa wazazi nilikuweko nikatoka, kwa sababu mamangu aliniambia sasa watoto ni wengi. Na hapa watoto wakikuwa wakubwa hatuna shamba ya kupea vijana, lazima wakae na baba yao. Sasa nang'ang'ana nipate pesa niwapeleke shule. Kama sasa huyu mmoja anaenda form 1, lazima nitafute pesa ingie shuleni. Kutoka hapo nitafute pesa niwajengee nyuma. Kutoka hapo ndio nione nikipata kidogo kidogo wakikura. Kwa hivyo tuseme kwa ufupi, mama mahali umezaliwa alikufukuza nyumbani? Waliniambia inafaa watoto wakae na baba yao. Enyewe waweze wakalisha watoto. Nilipata watoto haraka haraka wakakuwa wengi. Na ni vile sina uwezo. Ningekuwa uwezo, ningewatafutia hata shamba tu wakae nikae na wao. Lakini kwa sababu sina uwezo, ndio maana ninanyamaza hivyo, nikasema wacha tu nivumilie. Wakae na baba yao. Hizi pesa unatengeneza na haujawahi weka ama utafute pesa zingine, labda uanze biashara zako, badala ya kwenda kuuzia mtu unamtengenezea pesa nyingi, alafu anakupatia 300 ama anakupatia 200. Haujawahi fikiria labda uanze biashara yako ya kuuza nanasi na watermelon? Kufikiria ndio nayo nafikirianga, lakini sasa unapata hii yenye ananipa 300, unatoa 70 upandie pikipiki, si ndio? Hizi zingine zimebaki, lazima nipaie watoto kitu. Siwezi nikasema ati nangojea yule mzaa wapaie chakula, manguo na wasaidia na hiyo. Sasa unapata niko hivyo. Na mtu angependa kukusaidia labda kuanzisha biashara. Biashara kama hiyo unaweza anza na pesa ngapi? Labda kununua mananasi, ununue watermelon, labda ununue na nini? Na wheelbarrow. Wheelbarrow ndio sijui bei yake. Lakini nanasi kuna yenye kubwa ni 150. 150. Ndogo katikati 130, 140. Melon ni kubwa ni 450, 500. Katikati 350 hapo. Kwa hivyo tuseme mtu akunulie watermelon, tuseme watermelon kama 5. Akunulie na nanasi kama 5. Na kutafutia kama wheelbarrow hivi ya kuwekea juu, utaanza biashara yako kabisa. Mtazamaji, ni historia ndefu ya machozi, na tukimalizia ningependa tukumbushe jina lake. Labda kuna mtu pale nje kwa njia moja au nyingine angependa kumsaidia. Namba zetu za simu ziko pale, kawaida zile tunatumia 0700169444. Kama umeguzwa
na labda uko na usaidizi ambao ungependa kumsaidia huyo mama kwa njia moja au nyingine, utazungumza pamoja nasi, tutamtafuta mahali aliko. Yeye yuko tu hapa town, anafanya biashara ndogo ndogo za uuzaji. Labda wakumbushe jina tena. Naitwa Jaqueline Barongo. Jaqueline Barongo yuko hapa town, anafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo kama umeguzwa, unajua uwezi ukajua nani anatazama hii video, sisi tunawaletea na Mungu ndiye anafanya. Mungu abariki sana. Mimi naitwa Rogers Gichana, ama ukipenda niite Kaka Sungura. Asanteni sana.